unaweza jiuliza kule Teso South, I mean walipeleka vijikaratasi vya kupiga kura 44,000 na wakapeleka namba ali only 2,000. Tunaelewana? Yeah, that's what I'm telling you. So hii ni vitu mimi naona ni ya upumbavu, hata sifai kujibu. Nafikiria ile mnaweza kuuliza sasa ni ile National Elections Board kama wameridhika kwamba hii matokeo ambayo imetangazwa na wa, naweza kusema staffs wao kwamba it makes any sense. So, tuena analyst. Labda mheshimiwa, kutokana na haya matokeo, je, ni hatua ipi sasa ambayo itachukuliwa ama utachukua? No, mimi hatua mimi bado nina imani kwamba maamuzi ya watu wa Busia itatekelezwa. Na sina hofu watu kiniona kwa sababu mimi najua tumeshinda. Na hiyo imetangazwa, tutangaza tu. Mimi natarajia wale wanahusika watachukua jukumu lao na kuangalia sasa hiyo matokeo yenyewe, waseme kwamba hizi kura 1044 ama 1080 ama hizi 1080 zimetoka wapi. Ndio mheshimiwa kuenda huko watu wa Busia watati kwenye mtu unapokuwa kwamba ile National Elections Board itafanya nini ndio tuweze kuona vile tutaendelea. Otherwise mwenye umeona sasa kama unapiga hata zaidi ya kura ya IBC, because you know Teso South has got only 45,000 registered voters. Exactly. Eh, 45,000 sasa, na huyu amepiga 44, which means kila mtu huko amempigia kura. Sasa hata hii yangu 3,000 sijui imetoka wapi, because sasa ukiongeza hiyo yangu na yake, it's above the registered voters in Teso South. So when you be appealing this decision with the Elections Board, what happens to you? You know, you appeal to something that makes sense. For this one, mimi nitapuuza. Mimi najua tumeshinda kura. And we are going to go and ask from the National Elections Board to give us a certificate. If they justify these elections, then we'll deal with it from there. But for now, I am very confident kwamba sisi tumeshinda kura. Na nataka kuambia watu wetu celebrate kwamba tumeshinda. Then that one, they can only give reasons themselves to say, you know, how do you justify this? So let me not speak on their behalf. If they justify that kweli hizi vituo mbili Ojamonga alitoa kura 1080 katika kaunti mzima, then tutasema basi tutaheshimu hiyo verdict yao, and then we will deal with it from that time. But I can tell you we have no plan B. Sisi tuko na plan A, na hiyo plan ni kwamba tumeshinda kura, na sisi we are preparing for August 8. Kuna baadhi ya watu wanasema mheshimiwa ulikuwa umeona kwamba labda kuna mpango wa kuweza kupiga kura, na kwamba wewe kama labda ulikuwa umesense hivyo ungekataa kushiriki katika kando na labda. Hapana, vile nilikueleza hapo mbeleni, vyama vya siasa vingi vina changamoto. Na unakumbuka nilieleza pale NIB kwamba mbona gavana kaeka wafanyikazi wake pia kuwa ndio returning officers na nini, utakuwaje mchezaji na uweke referee? So utaona pahali hiyo referee ametoka bwana Oluku, ndio umeona ndugu yangu amepata 80,000 votes. Hiyo tu, hizi zingine unaona ni kura za watu, ukienda kituo ni watu 1,000 ngapi 1,000. Lakini sasa tuseme ukichukua kama Teso South walikuwa na nini, how many, no, lakini sehemu za kupiga kura walikuwa around that, but... so ukiona kwamba IBC station tulikuwa tumeweka karibu kura 500, inamaanisha alafu tena mimi pia nikapata 3,000, which means that ilipita ile 45, registered voters. Hii ni majibu ya Musa kwamba party nomination hata zimeshinda national election. Yeah, anybody I can see the obvious. So na ndio mimi sitaki kuchukua hiyo vitu ni kama hii vitu imetangazwa hapa. Mimi nitangoja waamuzi wa NEB, na hata sio mimi mwenyewe kuchukua jukumu. Mimi nitawauliza ile matokeo ilitangazwa pale, mnakubaliana nayo? Wakisema wako sawa nayo, basi
jukumu litabaki kwa watu wa Busia wenyewe kusema kama wanakubaliana nayo ama hapana. Hilo jukumu labda utaenda independent ama utatafuta chama kingine ama utafanya namna gani? Kwa wakati huu umejua sheria, ukishakuwa subjected kwa elections kama hizi iko consequences. But mimi nakuashiwa 100% that sisi ndio tutapeperusha bendera ya ODM. Kama kumekuwa na uchaguzi wa haki Busia, at least kuna njia nyingine ya kupata mtu mwingine. Yeah. Because it's obvious thing.